Waiter kuja hapa. Situ waiter, anaitwa mhudumu. Uko na ugali? Hatuna ugali, tunasima. Uko na mchele basi? Mchele ni wa kuku, wanadamu twala wali. Ni nini wewe? Niletee mandazi. Hatuna mandazi, tuna mahamri. Unaona ni kama sijui Kiswahili. Eh? Leta menu nijisome. Bas. Niletee sima na sharubati. Hiyo sharubati inakaa kitungumu ngumu. Acha nitafute kitu iko na kasupu, kasupu. Kiti maji. Sasa, okay, fine. Yeah, leta sima, sharubati na kiti maji. What are you saying? Chakula chako ki hapa mteja. Burudika. Simbo. Na chenye najua, yeye ni mlevi. Simu tulie tu. Akili ni mandizi. Wewe kuzema mengi,